of London. Bweso meri nyalio, ngoita u. Saga la kwe mamaza. Mishite gede. Lashite muda. Aba ho. Hey! Misa waka tuwe. Mama. Katika mnyiga. Buga. Na ye. Ate kwe nakula bide ungo ya kupa msege. Chibazi. Ita ho. Ulesha. Eh. Ita ho mshituli. Mshituli wana kufuru. Wanika. Wanika. Ita ho. Mivule. Tereza kamera kwe. Kabata. Hey! Sohaba! Mujachi ulida.